Kwanza nashukuru sana sababu mua Simba peke yako jambo la uongo. Sasa kama mimi nimeweza kuongea na wewe mpaka umenielewa, umekuja kwenye mazingira kama haya, nimekuita hapa kwa jambo la mtu wangu. Sasa nikisema kijana utakapo umeshamfahamu, na kama bado hujamfahamu kijana huyu anaitwa nahisi umemfahamu kabla ya kumtaja tu nakuwa umemfahamu. Sawa sawa. Kwa sababu naona kama midomo inakucheza. Basi unajua yule kijana anazungumzwa mengi mtaani. Kijana anazungumzwa mengi mtaani kwamba jambo wake hapandi mtungi, kwamba mechi zake huwa zinakuwaga mbovu, kwamba ukiingia naye ndani mara akakukimbia, mara akakuahidi nitakuchukulia chipsi kaondoka. Lakini mimi nahisi hayo ni maneno. Nahisi sio jambo la kweli, au nipate uhakika kutoka kwa wewe. Je, kweli umeshawahi kuingia naye ndani akafanya vitimbi kama hivyo? Ndio, nimeingia naye ndani. Yule mzee ukifika, mara kafunga kabati kachukua nguo, mara kaingia huko kaosha vyombo, mara kaenda kuoga, mara kaenda dukani. Yule mzee ni mshonaji, yani mapicha ile kiindi ile yenyewe. Hana lolote. Mbaya. Mimi siongelee ndani hiyo na msimeme. Yaani namaanisha, mnapoingia hapa ndani, umeshawahi kutengeneza utulivu ndani hata ya masaa mawili au matatu, kwamba ukamtafuta kwa hali na mali mpaka ukagundua kwamba huyu hili tatizo analo kweli? Je, hilo ushawahi kulifanya? Bwana, ai taina. Sasa mbona kumbe mtaani anazungumzwa, hakuna aliyekaribu, wewe umeingia naye ndani tu kuvuruku, umetoka tayari na unakuja kumwamini kwamba kweli ni bovu? Ubovu haupo hivyo, ubovu utengenezwa na mdomo. Sawa, shuhudia mwenyewe ili uhakikishe kweli ni bovu. Sasa nakutakuagiza ule mtanayanida. Sawa, mtengenezee utulivu wa masaa hayo matatu, mtafute kila njia, kwa sababu hata striker kama striker hawezi kufunga goli ikiwa na papara, atapiga nje au atampa kipata. Kwa hiyo hebu tengenezeni utulivu wa hali na mali, kisha mtafute kila njia. Alafu ukweli utakapopatikana, sasa ndio unakuja kuniambia kwamba kijana wako kweli nimepata uhakika yupo hivi na hivi. Sawa sawa. Kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Wewe vipi, una nini? Hebu nipe mrejesho. Kimeumana? Nusemekana ndo hayo. Yaani yule maajabu zero, yule maajabu zero. Mimi nimechoka, yani nimeshindwa kila ninapojitahidi. Yaani unafanya hivi, unafanya hivi, lakini mtu hata hayupo kabisa. Hebu nenda ndani kuja kwanza maize mboshi ya vyombo na kuja kuyajenga. Umesikia mdogo wako? Wazuu. Mimi nashukuru. Amadi.
kuna issue ambazo zina trend sana mtaani. Shona. Eh, nasemekana. Jongo bwana pandi mtungi. Yaani kama mashine haisagi wale cowboy. Kwa atakaje? Sasa mimi ninachotaka, mimi nataka kudhibitisho tu. Tukakwapo. Kama hii story zaongelea za kweli au za uongo? Kazi ni kwa mimi. Hata usijali. Unajua show zangu. Ndaga show mbovu mimi. Na yule kuna sehemu kimtekenya atekenyeka kweli. Hey, nitaenda kumweka kila style lakini pesa sabuni ya ndoo baba. Mimi nilikuwa nimekushauku sana. Kasingapo ulishafanya mimi na wewe. Unaona? Yaani hapo mwanangu kazi maliko baadaye. Yaani hata sijali lakini sijaje na kumpakia mkongo. Yule ana cha mkongo ana cha nini? Mimi nachotaka tu nijibu tu ndo kakwapo. Bwana yuko fresh haya. Bwana ndipo hivyo na tunaendelea mtaani baridi ile tutafanyaje? Na basi niachie. Mimi kushaisha. Baridi mwanangu. Baadaye. Poa basi tutaonana. Haya. Sikiza mdogo wangu mkwani. Katika mapenzi na mambo mengi sana. Na sisi wanawake tunatakiwa tupende sana na hata cheza mpira. Hawaingii tu uwanjani na kuanza kucheza mpira bila kuchukua mazoezi. Wanatakiwa kwenye mazoezi ili waweze kuombea usawa. Na tunatakiwa sisi wanawake tufanye hivyo. Umeona mdogo wangu? Sio unaenda kwa mwanaume tu basi kama unaenda shamba kulima. Unatakiwa uende kwa mwanaume huku umejiandaa. Wanaume ni watoto kwetu. Tunatakiwa tuwalee. Wewe unapoenda kwa mwanaume, wewe ndio unatakiwa uwe mstari wa mbele kufanya mwanaume mpaka ashikwe na hisia na wewe. Umeelewa? Sio unaenda kwa mwanaume kama unaenda shamba, kama unachukua jembe utalima. Utoke jasho uondoke. Hapana. Unatakiwa uonyeshe hisia kwa mwanaume mdogo wangu. Mimi kwa kumwangalia tu. Namuona yule kona nzima. Hebu jitahidi wewe mdogo wangu. Sijui umenielewa Idaya. Hebu jitahidi kumbembeleza. Hebu jitahidi kumpetipeti. Jitahidi kumfanyia vitu ambavyo hajawahi kufanyiwa hata siku moja. Mwanangu Toma, ndio bodi. Ah. Mwanangu mmekaa kafikiria. Shona. Mimi nataka nianzishe ndani kuku. Kanfuge kuku. Eh. Lakini sasa nafikiria mtu wangu wa mikono kaskazi kusaidia kazi. Mimi nikuchagua wewe. Yaani sasa tu mradi wa kuku utakao tufagefage mavi yale ni mtoto. Lakini kwenye mayai naondoa mwenyewe. Wewe kufagefagia tu kutole tule mavi yale nini? Fresh. Ah, mimi ni shukuru. Sio kama ni swala labda umezarau hapana. Hizo ni kazi kama kazi nyingine. Kabisa. Na ukiangalia jinsi nilivyo hapa sina mchongo, niko nipo tu ajira sina. Naona mchongo kweli mwanangu. Basi hiyo kazi mimi kwa upande wangu itanifaa. Lakini na mimi nawaza. Bwana mimi nataka. Baba. Wewe baba. Sema sasa wewe unakuwa kijana wangu wa pale. Kuna utaona watu ambao wanapika. Yaani ndio utakona kaa pale wanaita kaunta. Na pale panataka vinguo vya kubana kwa sababu wateja wanaokuja pale wataka waangalie jinsi muuzaji yupoje. Kinyume cha hapo ndio tutakosa wateja. Then namaanisha nataka wewe uwe Bamedi. Kwa hiyo umekosa watu wa kuwachagua wote wewe ndio nywe Bamedi wako mimi. Ah, kwamba mkuki kwa nguruwe. Hasi si kuangalia jinsi mwanangu kufuga wa kunini kuku fagefagia mavi. Bwana wewe nisikilize. Anapoliwa kwa kungwi, pataliwa kwa mwari. Ah. Ndio, waza mitarimisha kuchagulia kazi. Yaani wewe utakaoje wewe ufagefage mavi kwangu? Wewe mbele ba Ahmed. Sasa kwa nini mimi napi? Sawa lakini. Wewe kina kameza kwa ba Ahmed mimi. Ndio. Hai. Sasa wewe. Mshegani umenipa ila kifalafasi. Kwanza mimi nakwambia hebu nipe mrejesho. Wewe umekuja kelele ana lote vipi? Nipe mrejesho. Unyesha nini wakati mwanzo na majabu yoyote bwana wewe? Yupo tu mmeenda naye mimi. Nishila kunchafua tu, yani kaniuzi tena kaniboa. Oh. Sina kaniachana ungwadu, yani. Umemindi? Kwanza yupo tu hata eleweki. Yani kama mimi tu mwanangu kama mimi japokuwa mimi na maziwa tu, kialafu ile kitandani hana maajabu, afu sije kuziona kumbe zinalalaga vile. Ah! Na kuaga mbaya. Ah. Wewe. Du!
Yele nia kulipa alikuwa sina. Tanuse. Mbona gonga mlango kama kuna ugonjwa? Jamani, maji yote sehemu itaki. Nashukuru maraba. Jamani, basi naomba tuingie ndani ili tuongee vizuri. Hapo unahisi uwezi kuzungumza maneno yako yote yakaisha? Amadi, usinifanyie hivyo. Nielewe basi. Nisha kusikiliza mara nyingi sana. Hii sio mara ya kwanza wapi. Ina nisha kupa majibu pia. Na naona umeshindwa kukaa huko, ukaamua uje mpaka hapa kuja kutulia huko. Maana hizo sasa ni vurugu. Mtu gani kile unachoambia ukielewi? Usifanye mambo yako. Hivi una kazi? Una hata vyombo vya kuosha huko kwenu? Hebu naomba usije tena hapa. Sawa. Ondoka. Sije nikuzalilisha, nilikwambia ukinipatia zaidi nitakuzalilisha. Ondoka. Amaji. Wewe koma. Sawa. Alafu wewe unakoma kuita jina langu kila wakati. Sio kwa kosesha riziki hapa mtaani. Amani.